حرام وشيوانهم برياو سياسة هرموج دو وايقون رامين لكن إسا إربروان رو قلامو ربقاك نبان روحوية إن سلامان قلامو يقوى سياسة قون استعفا مانا چاوه سمیمه نوالا گولدو مونرو چکو دا کل مانبیر خود دا ایر خمبیر وریا لانگا واتا ہے انگا لاندیران ہے 4.5 itakuya wakti wawo ndivo bataki liloba takumero manai haqiya muwi wawo madam apo iko amani iko horia tamile baden wantu wenye khibra lakini isa yonko arebo kila moi ivukile mahala mbali na muwi tasa jawi sosura somalia itakto sata ambo patikana dobla sura tambile wantu balda farmajo traiko dobla nko adu tambile kena kenetra programi na kodero katarafu ya wantu vitu wamini Chundukani inakuwa rebo woki ingira karkazi yasa. Shkode baadhi ya wantu shkodero na abo wahadine kwa wantu wa vitu wa mini ka woka chisa kingira karkazi yasa. Iyo ndiyo inakusababisho hukuki ningi za wantu wa mini pamona mpindoze wanakukoso. Basi chungire karkamoi shkodere na baadhi ya wazere na wajana kala ajili ya sikiwa. Chundukani inakuwa rebo wantu vitu wa mini kachisa kingira karkazi yasa. Shtakinaitela parnamishi iyo kamili baadhi ya wakti chaba waponi pamonasi. Inaya Sharif Muhammad Nurki kontuit wamini yao wana tawamo katika siasa watu waamini husula amani tambire hupenda hawasule ni hiyo hata ichiwao na sula mathari kwao hiyo kapesa zao sulu kwao wana ku hiyo isabe amani yao isabe amani wanakura isabe kapesa kura ka. Chakodiyo familia wantu vitu wa mini ni wantu upenda amani na usula amani. Mane amani hata kana hulowa. Usula kwa wa uzire. Kapesa zao usula kwa wa uzire. Isa kala ajili ya jisio yao wa izo kinga. Wa izo kinga katika siyasa. Sabi. Mujitu na khimbazakhiri. Inshallah wa ta'ala. TV Barawa. Allah wa hako na amin ndibin khansalimo. Mashallah na khantarija khiri. Inshallah. Amin Awes Muhammad. Habib. Katika siyasa, wantu vitu wa mini, wana kishito zeo suchi yuntu, eha uleta kila chintu, zombo, kila chintu kwa chino kwa chiloasi kwasi. Wana awo katika siyasa kwa wantu hawamo, wantu mbali huyo katika siyasa zombo, uletuwa kheri, wantu mbali upowa, wantu hawamo kheri, wantu mbali upowa zombo. Isa kala ajili ya jisio na kwa dao kau katika kingia katika siyasa, hukuku yitu inakupaha? Hukuku yitu ibele ba. Kala ajili gani? Kala ajili ya kwa wantu hawamo katika siyasa. Isa sababu gani chita kwa hato ya uwa izi zukingia katika siyasa, wanakutia wa ama wanakudora ruzao? Walahi wanakutia. Wanakutia. Akhiri ya kwa tukuambila ni watu vitu wa mini chitase? Walahi tukuambila kwa sura yao kwa wana kingila hukuku yitu kwa wana kishitomulela kwa sinasi chintu nukulotua kwa sisi nafata. Uviloa Awes Sharif Mudo. Tu vitu wa mini mbele kamba isa wa wakanda wakta siyadi wa waalimu katika siyasa. Isa baada isa. Wantu besi turushilo burburi, kila mwa ufakatili banyani, fakatilile, uko karka Somali, kila mkitika, kila mkitila rapsha. Kala mna ilo tusuku wao maana, iyo mbaade ni wantu wenye khibra, lakini isa yon kwa rebo, kila mwoi, yivukile mahala mbali, na mwoi ntaasa jawie so sura. Kala adili ya jizio, isa shitakatira kwa hada kawo katika kiingira karka siyasa kwa wana kudoro ruzao, shitakatira kwa hada Mui vitu wa mini inakitila wa mkononi sababu ya ndiyo chitakadira kwa dhizio. Walahi mui mbe kila mui mahalai ukona kiwonela si mbe chikuwa karka muyini. Tambile mui nakuonua, watu wanakuonua, karka mitupane nakuonua, mui ndachina kila wa mkononi. Sidi situ sura hitu. Ya kupata amani hitu sinilamna hili tu. Ahsanta, shukurani, jazakallahu khair. Ekis gudumia ya mahkama ya mini. Ahubiloa, Sheikhuna Abu Sheikh Ibrahim ama Sheikhuna Abu Marafa. Kala mbele si wantu wa mini nidisani na iwo. Fasiria maana ni aka Somalia ila wanganena maana 4.5 na wingine maana tumbe isa tena si ni karka 4.5 and na changaloa maana ni la na ingine yao huko doro kaisa yao huda ilo
mane ichuave mapena watu wawili nshikamanene mtu amini na mtu mwingine mane akaduro iko dani fulani mane ni wasomali tutadua kamara si hadu ambosi zamani chada labogole mane ichuave simeme na walogole mtu chikoda kilmambele khuda ila khambele waria la langa wata yana galandera nai isatena idarufu na ivani tarikhi yetu ya mbele disasi chine nzero watu masarakili wawalimo kitu majinerale wawalimo maditore wawalimo pilota wawalimo isma wahbarasho madudichi mahkama dasare marambiri chishishiro maana madudichi wawalimo kula alamna disasi shituwa na iwa apo yuliko dobla intaiwa aliko maana langa na deri waliko maana somali waliko lini chiliwanganyowa maana isai lakini maana madamu ilawanganyiza sichikutini tachina khadira tartamatana nao tachina khori maana ka tarafa ichi wa gise lanzima e mersheza huwa akhir inakuwa kwa kuwa amni dara amni itu hayu barabara si maana chinakhtia tachina khori na tachina wantu watukiro khori waku chinume kichidafia baada hapo maana huwa chirudire chinume ruhuzitu si atamujitu chiretira wakti itu nasi kwa asishita khadira shika jawabu mzele wapida insha Allah wa ta'ala mbele tunamekisha kirka TV barawa mina ufiloa ni samadon apa nur mayike na ko lu kohegeni mana ya bida ze barawe cho ko magani ndibo mselisho na ko ni afhayeni na ko yareri ya bida la ko wallahi na kambira yo rahamini kulo ya irudro numa kila ka siyasa he washindri ai siyasa haramu she wan humbre yao siyasa hormuj ndo wa ko rahamini lakini isa irebro wan ru kulamu rebu ka ke no banu ruhuye ina sulamana kulamu kwa siyasa kwa na ustafa sinasa alfamini tashinao tawari ya ustafa na sulwa dakhare dakhare tashinayo sabu wechi tursatu amane chindu amba jaka siyasa chaharbisha na sulwa wae mbe mkulia isho wawe nasi mundu kichia isha asa chinayo nasi wantu vitu wa baretini yo chia baristela kulamu majinarale sihade maprofesor sihade maldiwane sihade washkanta apo china chai na ntu vito chipata nao chifukira isa lakini ireni khadiri basanto ko kanti blastafa iro diroso chinome wantu amine nga ka siyasa ichile beroso no iyo na isa china turuba ka wantu amine wonte wana kishka sosi isho awo qadira kufanya mane masanan katika au kusarusha mane pesa kuarusha pesa kishpatra khori mane illa khori shirini thalathini wako abjana tayari wako amini na tabari hao nayo jisasi nasi makingia kasiasi kwa magasi pata hukumu kila chindo kupata na ukuitu mane kwa magani lazima se fakata inaibaidoa inayokudisha mali itakuwa nawe lakini nafsulowani kwa mtu ona fakato kwa na ustafa chiza kwa na ustafa amnia wengawirini Evan Rohit Ramin Beyakanda ni wantu mane wasomero ni wantu mailbahi nahe washinde nga karka siyasa lakini yo wakti ikali filo ko kwawo na khadira kingila siyasa ni kaxani yo siyasa weleni o mundu spos po posto mahala heli inda shika ko kwa na kwartisho wa tana khadira kin rai pe ke banyane na siyasa dir kililo to mahilwan amin wasu baveno karkam khadisho mane wachine raga moyin mane baristel wachiskila mugayane wachi wachi je awa nasulo lakini isa waqtu u maana mun ruamini haba moy rabere chinu me ruhi ka khasani na ka ko sabe darufu iyo isa shiro wa ndo ka kuaye spoa heli chpoa chita maana rappo thanna tamkin bastena yai kinne rata muyin sata shukran ka wa lakini kiza kingira kar ka siyasa hukuku ningi ya wantu wetu wamini kabiso na kubaho ashadir ko hata wallahi hukuku bil akhira mbe ramini wana kudadalata maana kingia siasa ni watawa na kukuma mahala chita tambile kakuwao maana kakuwao nwaru wa somero tambile inabamu ina kuwarudu chinume maana isa tena iyo mui sabi shikamene ni kakuwawe petre chita ni sharti kakuwawe na kuwardishua ukadiri kwanya chinru iyo utumaini iyo utudarufu chitak ni waru pendo amani ni waru maana iwana iho fikirlo mui wawo ni waru pendo hormari ni waru wa somero kini isa su wakti yao maana takuonruko taksimiko roza wa mbele ya jamhuri
itakuya wakati wao ndivyo bataki liloba atakumero maana ya haki ya moyo wao madam apo iko amani iko horia tamile bila apa ni kani tartani sababu yawe na korpo kingia kwa siasa hiyo siasa ba hiyo vilani hiyo point 5 yawe na kombilewa hiyo ndio ina kwa rembo maana 4.5 hiyo ndio ina kwa rembo kala adidi sio hiyo ha kula moyo kwa na kupata mahalampi na kukoma mahala ya taka na pondo cheto chimsha karavata ye ambero kwa kula 4.5 tena kula ngalowa masomo ana kuna kwa masomo ha acha taka shangombe taka shangambia na kwa toa kuna kupisha jaka na karavata ta ngombe na ngamia kupisha jaka karavata eta kwa dawa ndo vitu amini wanakuwa inakuwa rebo kwa rebo ukiingia katika siasa ni 4.5 4.5 hiyo hata sio haki ni hal maana sio haki ni hal isa sisi takadira kwa data kwa comfort galbeti na ni 4.5 eh maza eh shujiga chinto ba na shujiga chinto wa moyo wako hawa isi chinto je wa kumudirina wa sala wa pela hafisa wa karento sima akon ya hani chiko tachina wa mahala tisamelo paka secondary school Abu Abdurrahman Sheikh Awes Rebo kingira kaka siasa kwa sababu nini hukuku nyingi ziko watamini za wana kutoboka sasa kwa watu wao wana utawamo kaka siasa kara hiyo na fikra yetu nini inakuwa rebo watu vitu kaka kingira kaka siasa sababu ye mini trayiko kazi nawa kazi bin kulian trayiko au wantu utawana ya wafanya tambile unakata zibarzani inakulangalua warka inakangu ichimala na kishiza yingine ichimala na kishiza yingine inakulangalua kana Somalia itaktosa ta ambao kupatikana dobla sura tambile po wantu baada farmajo trayiko dobla nukadu tambile dobla unrangu panziro taina tambuluwa yali kazi zonte sungene tawala ifungene kazi ya muhini ifungene tambile isa tena shitikili ndra kama jitu tambile mbe halodi siyo walahe mbe inakupitrowa alhamdulillah masha Allah tambile ramichi yetu imalize hata hapa na ramichi lero chalileka tarafu ya wantu witu wamini kitu gani inakuwa rebo huo kiingira katika siasa kao kacheza kiingira katika siasa wantu wingi ukalanto katika moyo wamini na pendoze wanakutovo ije hukuki na haki yao hupatro basi wapenzi wa TV Baraba programi Sheikh Naitoro ndimi Hassan Abu Awaile kamer marwariko Ahmed Said Rashid ispero mkono Hamzone Chirfari hata si Sheikh Naitoro programi Sheikh Mbai ambao wote hiyo twitter team ya TV Baraba mala nini coach na kanambira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.